good bird. Ni ama princess. Twende na wewe. Chunga, nimekuuma kichwa. You can know self with it. Oje, this is the fastest amongst the fastest animals. Hiyo si, Simba yimepata. The fastest. Ni ngumu sana ishi. Na jiaye una simba zikikula hizi. Ina kimbe hiki tunakimbia. Cheetah. Simba cheetah inapata. Mani? Nasikia gogo. Na cheetah kitu inakimbia ba. 70 km per hour. Eh. Inakimbia kama gari ikiwa 70. Eh bro, yeah.